Nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana naomba. Remember me, oh my Lord. Remember me, oh my Lord. Remember me, oh my Lord. Remember me, dear Lord, I pray. Hello Christians, hello followers, believers, my friends, wherever you are. Bwana Yesu asifiwe, asifiwe tena. Mimi kwa majina naitwa Minister Hezron. Kanisa ni Touch Life Ministries Kenya, na ujumbe wangu ni kwamba ili Mungu atukumbuke, ni lazima sisi pia tumkumbuke. Na tunaambiwa kwamba tumkumbuke Bwana katika kila hali. Hali ya kicheko, hali ya furaha, hali ya huzuni, yote tukiunganisha tunastahili kumkumbuka Bwana. Lakini sisi kama Wakristo tumepotoka, maana tunamkumbuka Bwana wakati tuna tatizo, wakati tuna machungu, wakati mwovu shetani ameinuka katika maisha yetu. Ndipo sasa tunajua kulitia neno na jina la Bwana. Are we doing it right? No, we are not doing it right, because the Lord needs to be remembered, and it is not a place, but it is a must that you should remember the Lord each and every time, in every situation that you are in. Happy, sad, angry, everything. Put God first, put God first, put God first, for He is God above everything. Tell me where it is written that we should only remember the Lord when we are troubled. Because when we place the Lord first, even in trouble's time, He will always be there and cater for us, stand for us, and fight for us. For in Exodus 14:14 it states that, "Be firm, my child, for I am going to fight your battles and I'm going to make you a winner." So, how can He fight your battles when you don't place, or when you don't put Him first? Mungu ni Mungu anayetaka ukweli, na Mungu ni Mungu anayetaka upigane vita vya kumfahamu yeye zaidi ya vitu vyote. Ndiposa akatuambia tumwabudu yeye peke yake. Jina la Bwana lipewe sifa. Ili akukumbuke, mkumbuke pia. Na katika kila jambo unalolitenda, jua kwamba unalitenda kwa ufahamu wake na kwa nguvu zake na kwa neema na huruma zake, ila sio kwa nguvu zako wala kwa fikra zako binafsi. Kwa hivyo unapojigamba, jigambie kwa neno la Bwana na useme, Mungu ameniwezesha kuwa hapa, kuwa jinsi nilivyo. Kwa mahangaiko yangu ameniepusha, kwa kilio changu amenipa furaha. Usiseme kwamba nimejifanyia mwenyewe, maana unapojigamba, naye anaweza kukuondolea na kurudisha katika hali yako ya awali. Pendwa, unayenitazama, unayenisikiza, je, ulipofika hapo ni kwa nguvu za Mungu ama ni zako binafsi? Tafakari kwa kila jambo ambalo unatenda, ili naye Mungu azidi kutafakari kwa baraka anazokupatia. Anapokupea kidogo, ridhika nayo, maana mwanzo mdogo ni mwanzo mkubwa mwishowe. Bwana azidi kuwapa nguvu, Bwana azidi kutuweka sawa, na atupe hekima ya kumfahamu zaidi. Ndiposa yeye tutampa nafasi ya kutukumbuka kila wakati. Na Bwana abariki sana, na wapenda sana. Shalom, shalom, shalom.